Oya ni aje. Mina ijo edu bana. Mi uza mtuti. Bana na historia mtuti bana kuna venye na yada dai gavai. Juhu ya hizi nguo saa zingine zinatuchoma man. Unafungua belu, unapata nguo aje zimeraruka bana. So ningetaka sana. Gavai historia kutundia makampuni huko. Huku mtaani hadi tukue tunaundua nguo huku. Kipatitu watu unapatitu sasa. So hapo ningependelea sana gava bana. Historia ya mtushi tulete kutengenezwe kampuni hata itakuwa imecreate majob bana. Itakuwa imecreate job opportunities. Inaweza chora mavijana. Sasa kama hapa nimejichora solo na ninakwambia Ruto meka. Ruto meka man, I wish ungekuwa tu siku moja nikufungua beli uone kitu nakuwa. Lakini hiyo story nilisikia kufunguliwa makampuni mtaani. Inaweza die vibaya sana. So gava ikiweza man, chezeni kinyinyi. Shikilieni mayuni bana. Well, kwa majina naitwa Maua Catherine. Mimi ni muuzaji nguo za mitumba. Nimekuwa kwa hii business for the past 5 years. Well, mitumba yes, imetusaidia in a way, but then in my point of view, mitumba ingekuwa tunatengenezewa Kenya, it will be better because for one, ingetucreatia vijana wetu employment. Secondly, unaweza enda Gikomba uchukue bail. Bail ina kukost 20,000, but then ukifika unapata like imekuchoma 20,000. Manguzi kwako uwezi uzia anyone. So ingekuwa kwa gava ingetengeneza industries za kutengeneza hizi nguo locally, ikuwe like unaweza, ukitaka mtush, unaweza endea hata at the river, unaweza endea anywhere tu ziko accessible, unakuwa ukitaka stock ni a phone call away. So I'd really, really appreciate government ingetutengeneza industries locally, localized, zitutengeneze mitumba, vijana wetu pia wapate kitu ya kudu. Sivi poko na watu wakiloita hakuna jobs, of which vitu kama hizi zinaweza tutengenezea jobs kwa vijana. So I'd really appreciate government ikituletea vitu zimetengeneze wapa kwetu, tuache kuchukua vitu za majuu. Unapata kitu yes umeletewa, but ni kitu haita kusaidia, ina kuchoma the end of the day. So yeah, ninge prefer sana na ninge appreciate sana, tungetengenezwa mambo zetu locally.